pole msioks. Nilikata. Yani nilikata. Hivu ndo vila kina tunafatukue. Kwa ile version tulirekode nayo, ilikuwa ni version tofauti. Uh-huh. Na wase, wakapatia klemo hizo voko. Klemo ikitu atayua jo. Walalala, misiye ona hivu. At that time, misi kwa naja kuna wase wengi. Buda nilikuwa nimeshtuka jo. Misi jo wana wase wengi hivu. Tulikuwa wengi jiwa, tulikuwa wengi. Kwani naangalia hivu ataju simalizi. Naangaliwa ni Uru Gardens jo yote jo. Yani nilingi hivi stage. Sikufunga.